Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya spaghetti za kebab. Na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na pia usisahau kubonyeza hiyo kengele baada ya neno subscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu, nitatumia nyama ya kusaga nusu kilo kama mnavyoiona. Nitatumia binzari nusu kijiko cha chai, kwa jina lingine ni jira, nusu kijiko cha chai. Curry powder nusu kijiko cha chai. Pilipili ya kuponda ukipenda nusu kijiko cha chai. Oregano nusu kijiko cha chai. Kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani. Garam masala nusu kijiko cha chai. Kitunguu maji kimoja kilicho katwa. Utaweka chumvi kile kiwango chako mwenyewe unachopenda. Ukipenda chumvi nyingi kama mimi utaweka nyingi, na ukipenda chumvi kidogo weka kidogo. Na hivi viungo nilivyovitaja vote, ukipenda kuweka nusu kijiko ni sawa, na kama itakuwa ni nyingi kwa nusu kijiko kwako, itabidi uweke robo kijiko kwa kila spices, na bado pia itakuwa ni sawa. Itategemea na wewe mwenyewe vile unavyopenda spices. Ukipenda nyingi weka nyingi, ukipenda kidogo punguza. Utakoroga vizuri sana, uhakikishe vimechanganyikana na nyama vizuri sana. Yaani uvichanganye vizuri sana hadi vichanganyikane. Okay? Sasa utachukua spaghetti zako zozote zile ambazo utapenda kutumia, yani design yoyote ama kampuni yoyote ile utakayopenda kutumia. Mimi hapa nitatumia hii. Utachukua za kiasi kama hivi. Alafu sasa utachukua nyama yako ama mchanganyiko wako na utaanza kuweka hapa katikati. Uhakikishe umeweka vizuri sana kama hivi hapa mimi unavyoona. Uhakikishe umetengeza kebab yako katika spaghetti vizuri sana kama hivi yangu unavyoona. Na mimi nilitumia boksi nusu ya hii spaghetti, ndio maana nilipata 4. Lakini sasa wewe itategemea na wewe unavyotaka kutumia. Ukitaka utumie boksi zima unaweza kutumia. Ukitaka utumie kidogo, itategemea na wewe mwenyewe vile utakavyopenda kutumia. Ukitaka utoe 6 unaweza kutoa 6. Ukitaka utoe 5, yani itategemea na mwenyewe vile utakavyopenda kutoa zako. Kwa hivyo utatengeza vizuri sana kama hivi unavyoziona zangu ninavyozitengeza hadi tumalize zote. Na uhakikisha umezikava vizuri, ndio wakati unazipika zisije kufunguka katika sufuria ama katika karai ama katika frying pan. Kwa hivyo hakikisha yani umezifunga vizuri sana kama hivi zangu unavyoona. Kwa hivyo tutaendelea zote hadi tumalize. Okay? Sasa tumemaliza zote kama mnavyoziona. Kwa hivyo tuelekeeni jikoni tuanze mapishi. Okay? Katika chombo chako utakachotumia kupikia, utaweka mafuta kama vijiko 4 vya mezani. Utayawacha mafuta yapate moto vizuri kabisa kama haya yangu unavyoyaona. Alafu sasa utaweka kebab spaghetti zako zote 4 kama hivi unavyoona. Alafu tutazifinika kwa muda wa dakika 5 ili ziweze kupikika. Okay? Baada ya dakika 5 unakuja kuzifungua na kuzipenduza ili upande mwingine nao pia uweze kuiva. Kusema kweli, wakati spaghetti zinaiva na mafuta kama hivi, unapata ladha nyingine nzuri kabisa. Kwa hivyo unaziacha kwa muda wa dakika 5 ili zipate kuiva, nyama ipate kupikika nayo pia. Alafu unakuja uzigeuza vizuri kama mnavyoona.
zimebadilika rangi, hapo juu imekuwa na rangi ya kuvutia kama hivyo, na pia ukiangalia spaghetti zimepikika na mafuta. Kwa hivyo sasa hapa tutaweka kitunguu nusu kilichokatwa. Alafu sasa tutazifunika tena kwa muda wa dakika nyingine 5. Baada ya dakika zingine 5 unazifungua, unazikoroga vizuri kuangalia zinaendeleaje. Alafu unaweka manjano nusu kijiko cha chai, curry powder nusu kijiko cha chai, pilipili manga nusu kijiko cha chai, pilipili boga 1 ulioikatakata. Mimi hapa nimetumia 1 lakini nimeitumia rangi tofauti ili ipate chakula changu kipate kuvutia zaidi. Maana pilipili boga wakati unapoiweka za rangi tofauti huwa inafanya chakula chako kinapendeza, yani kinavutia kabisa. Na pia kama nilivyosema, kama haupendi spices nyingi, usiweke spices nyingi, punguza. Kama unapenda spices kama mimi, weka vipimo vyangu. Lakini kama hupendi, punguza spices. Usiseme na la spices nyingi. Mimi napenda yani. Kwa hivyo wewe kama hupendi, punguza. Alafu baada ya hapo sasa tutaweka nyanya 4 nilizozisaga, ambapo ni sawa na kikombe 1.5. Utaweka nyanya zako vizuri kama hivi. Alafu pia utaweka nyanya ya mkebe, tomato paste, kijiko 1 cha mezani. Okay? Alafu hapa sasa utafanya kama unazikoroga vizuri kama hivi. Sasa utaweka maji vikombe 2. Maji vikombe 2 itatosha kufinika hizi spaghetti na hizi nyama. Itafinika vizuri sana. Alafu sasa tutazifinika na tuzipike kwa moto mdogo kwa muda wa dakika 45. Hakikisha moto wako umepunguza jiko na moto umekuwa mdogo sana. Wakati unapopika na moto mwingi, ujue maji yatakauka haraka na hizi spaghetti upande huo katikati wa nyama ujue hazitoiva ndani. Lakini wakati utakapopika na moto wa chini kabisa, ndio pale zitakapoiva vizuri zote ndani na nje. Kwa hivyo punguza moto uwe wa chini kabisa. Baada ya dakika 45, kama mnavyoona spaghetti zangu vile zimekuwa. Kwa hivyo hapa niko na cheese. Hapa mimi nitatumia cheddar cheese ya rangi 2 tofauti, lakini wewe unaweza tumia cheese yote vile unavyopenda. Ukipenda mozzarella ama ukipenda yote vile utatumia, na utaweka ile cheese kiwango mwenyewe unachopenda. Ukipenda cheese nyingi ama ukipenda cheese kidogo ni wewe. Na kama pia haupendi cheese, sio lazima kuweka cheese, okay? Alafu sasa nitafunika kwa muda wa dakika 3 peke yake ili hii cheese iweze kuyayuka. Na pia baada ya dakika 3 nitafungua na nitaweka majani ya gilgilani kama mnavyoona, yani dania kwa jina lingine. Alafu nitafunika tena kwa muda wa dakika 1. Na baada ya dakika 1 itakuwa chakula changu kipo tayari kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa nakiepua, okay? Sasa chakula chetu kipo tayari, ninakiandaa katika sahani. Yani chakula hichi ni kitamu kabisa. Yani ukijaribu hii resipi yangu natumai mtakipenda sana hiki chakula. Yani zile spices nimeweka, mchanganyiko wa zile spices na kupatia ladha nzuri kabisa, na harufu yake pia natumai mtakipenda sana. Kwa hivyo hapa nakiandaa katika sahani yangu vizuri sana kama mnavyoona, na uwe makini wakati unakiandaa katika sahani ili hii shape yake isipotee. Unaona? Wakati unakiandaa vizuri, inakuja vizuri na shape yake vizuri sana kama mnavyoona. Lakini wakati unakipakua rafrafu hakitapendeza, na raha ya chakula ni kipendeze. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai umependa sana mapishi yangu haya ya kebab spaghetti, na pia mtayajaribu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai umeipenda na pia mtajaribu. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki.
Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Utamu kama wote hapa. Yeah.